Wamama huyu, kwa sababu wamama wamechoka, wamama wanalia, watoto wakisoma hapa kwa darasa, bangi inavutwa hapa, kokeini inadungwa hapa, sindano zinatupwa hapa, wamama wanapigwa mapanga. Karibu mtazamaji ndani ya Peter Ranking Digital Media. Langu jina ni Gloria Mwagambo. Tazama mipasho kuanzia mwanzo hadi tamati. Huku naibu rais Rigathi Gachagua akiwakashifu vikali viongozi wa pwani kwa kukosa kutekeleza wajibu wao katika masuala ya mihadarati. Sindio? Na hii mihadarati inauzwa, machifu wakiangalia, polisi wakiangalia, watu wa serikali wakiangalia. Sisi tumesema namna hii. Mimi nimetumwa hapa na rais na niko area hii na sitoki haraka. Tumekuja kupambana na madawa za kulevya. Tuendelee tusiendelee? Gavana wa Mombasa Nasir amesema kuwa viongozi wa pwani hawafai kulaumiwa. Hii ni kwa sababu serikali kuu ina watu ambao wanaweza kusaidia katika swala la mihadarati, ikiwemo polisi, machifu na hata viongozi wengineo katika maeneo mbalimbali maeneo ya pwani. Akisema kuwa hakuna haja ya viongozi katika maeneo ya pwani kulaumiwa. Mkubali ya kuwa serikali kuu mumeshindwa na janga hili. Muna wazee wa mitaa, muna mabalozi, muna maaskari, muna kila aina ya njia ya kuweza kupata intelligence. Mshindwa gani kuweza kushika wale walanguzi wa madawa ya kulevya? Till when will you continue deceiving the people of Mombasa? Till when will we continue with this downward trend ya kukaa kila siku kuhadaa watu? Ati oh, tutafanya. We are telling you now, fanyeni muwashike. Tena muwa parade mbele ya umma wa watu wote wa Mombasa, ya kwa hawa ndio madawa wa kulevya wenye kuyafanya, hawa ndio tuliowashika. Stop lying to the people. Kulingana na video zinazozidi kusambaa katika mitandao ya kijamii, haswa ya hashtag Mombasa Zombies, ambayo imekuwa ikileta video mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi dawa hizi au mihadarati hii imezidi kuleta madhara katika maisha ya vijana katika maeneo ya Mombasa. Na video hizi ni kama zifuatazo. Kesho mahakama nikidhibiti ubaoni. Machike, sasa nifanye nini? Wakanambia akubali kesi ukale nsima mwanangu ndekenda karudi nene. Mimi